sana na kifo fulani kinachotokea kwa sura yoyote ile. Maana Mungu aliyemo ndani yako, Baba wa utukufu, ana hatua fulani mbele yako. Rika saka tarabashaka. Kuna hatua iko mbele yako. Kuna watu Mungu anaenda kuinua mioyo yenu siku ya leo. Maana ilishushwa na tukio fulani ambalo lilitokea. Na unahesabu umepoteza kitu cha muhimu na haufikiri kama utapata tena hicho kitu. Nasema namna hii, Mungu anajua na anayo hatua kwa ajili ya maisha yako. Orabushika. Anamwambia Yoshua, najua Musa aliyotoa Misri mapigo kumi, Musa aliyepasua bahari ya Shamu, Musa aliyeshusha mana toka mbinguni, Musa aliyetoa maji kwenye mwamba, Musa aliyeleta kware watu wakala nyama, Musa aliyefunua ardhi watu wakazikwa, Musa aliyetembea na wingu mchana na nguzo ya moto usiku, amekufa. Inawezekana Yoshua unajiona sio kitu, lakini iluka, ondoka.